العلامة مقبل بن هادي الوادي katika kitabu chake cha hukumu taswiri dhati al-arwah sema fanasihati litalabati al-ilmi alla yaghtarru biqawli fulani wala fulani, nasaha zangu kwa wanafunzi, sijui vipi mashaikh na maduati na walimu wa madaris na wenye marakiz na vituo, nasaha zangu kwa wanafunzi wasigurike na kauli ya fulani na fulani, wa alla yuhakimu illa kitab Allah ta'ala wa sunnat rasulih sallallahu alaihi wasallam, wasifanye hukumu kwenye lolote lile isipokuwa ni kitabu cha Allah ta'ala na sunna za mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Maneno mazuri safi kabisa, maneno matamu haya. Sheikh Saleh Al-Fawzani ana maneno fulani aliyozungumza katika sharh ya usul sita, anasema nahnu sisi as-salafiyin ahli sunna lam nukallafu biittiba'i an-nas, hatujakalifishwa kuwafuata watu. Sisi hatujakalifishwa bwana kwa sababu eti kwa Sheikh fulani usimame mbele zao useme sisi tunamsimama kwa sababu Sheikh fulani yuko amesema hivi. Hatujakalifishwa kufuata watu, inma umirna biittiba'i ad-dalil al-Qur'an wa sunnah. Ilivyo ni kwamba tumeamrishwa kufuata dalili katika Qur'ani na Sunna. Hadha huwa alhaq, ma umirna biittiba'i fulani wa fulani, hii ndiyo haki, hatujaamrishwa kumfuata fulani na fulani. Wallahu ta'ala lam yakilna ila araina, na Allah ta'ala hajatuegemeza katika rai zetu, wa ijtihadatina, na kwenye jitihada zetu. Mashaikh maulama wao wana rai, wana ijtihadi wanaozifanya kwa ilmu waliokuwa nayo, lakini kinachoangaliwa ni kauli na ijtihadi iliyoambatana na dalili. Bal anzala alaina kitabahu wa arsala ilaina rasulahu, bali Allah ta'ala ameteremsha juu yetu kitabu chake na akamtuma kwetu sisi mtume wake. Wa idha rajana ila kitabillahi wa sunnati rasulih sallallahu alayhi wasallam zala ash-shiqaq haq, kama alivyosema. Na tutakaporejea katika kitabu cha Allah na sunna za mtume wake sallallahu alaihi wasallam, magomvi na mipasuko itaondoka. Haya maneno tutakana wazingatie mashaikh, maduati wanaochukua taswiri, waliokuja na balbala hili na vurugu hizi walizokuja nazo, wakatutoa katika asili ambayo tunaifahamu sisi. Wazala al-ikhtilaf, na zitaondoka ikhtilaf, wajtamaat al-kalima, na neno litakuwa moja kati ya salafiyin. Wallahi maneno haya ni haki, maneno sawa kabisa. Kwa kitabu na sunna ndio kalima itakuwa moja, zitaondoka ikhtilafu na mizozo kati yetu sisi salafiyin. Jawabu kwa wajihi wa pili, bado wajihi mmoja, sio wajihi wa mwisho dhidi ya wale, ni jawabu kwa wajihi wa mwisho dhidi ya wale ambao wanaishikilia kauli ya Ibn Uthaymeen akizivua sura hizi za kisasa na taswiri za kisasa, kwamba hizo haziingii. Ni kuzitaja akwali za shekhe mwenyewe alizozizungumza mwishoni mwa umri wake, tofauti na hizi ambazo zimetangulia mwanzo. Alikuwa akiona hivyo, bali zingine zikiashiria wazi kwamba shekhe amefuta maneno yake mwishoni mwa umri wake, akabaki katika ujumla wa kuharamisha taswiri na aina zake zote. Sheikh Ibn Uthaymeen ana fatawa za wazi katika masala haya zilizonukuliwa katika majumuu ya fatawa zake, juzu ya pili ukurasa 269, na nitazisoma hapa, lakini pia juzu ya pili ukurasa 287. Tutachukua fatwa zake mbili tu. Fatwa ya kwanza, Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi ta'ala alayhi ameelekezewa swali nasemalo hivi: laqad kathura عرض الصور الكبيرة والصغيرة في المحلات التجارية، وهي صور إما لممثلين عالميين أو أناس مشهورين. Kwa hakika zimekithiri kuorodheshwa na kunukuliwa sura
za watu wazima na watoto wadogo kwenye maduka makubwa ya kibiashara. Na sura hizo ima ni watu wa maigizo katika ulimwengu au ni watu mashuhuri au watu mashuhuri wakitangaza biashara. Wadhālika litarif binaw'in au asnaf min albadha'i, na hiyo ni kwa ajili ya kuzitangaza bidhaa na kuziorodhesha bidhaa. Wa inda inkari hadha almunkar, na wakati tunaukataza huu munkar, yujibu ashabu almahallat, wanajibu watu wenye hayo maduka bi anna hadhihi suwar ghairu mujassama, kwamba hizi sura si zile za kuchonga, zile ni tofauti na hizi ni tofauti. Wa hadha yani ana laysat muharrama, na hii inamaanisha kwamba hizi sio za haram. Wa hiya laysa taqlidan li khalqi Allah ta'ala, na hizi si kuiga na uumbaji wa Allah subhanahu wa ta'ala, biitibari hakuzingatia zenyewe, biduni dhillin, sawazina kivuli. Wa yaquluna innahum, hapa ndio muhimu zaidi, na wanasema watu wenye mahalat, wenye maduka hayo, wenye kutengeneza hizo picha kwa ajili ya kutangaza biashara zao, wanasema hivi: innahum qad ittala'u ala fatwa li fadilatikum bi jaridati almuslimun, wao wameiona fatwa yenu fadilatakum ambayo ipo kwenye gazeti la almuslimun. Mafaduha, maana yake na hukumu yake, anna taswira almujassam huwa almuharram, kwamba taswiri za sura za kuchonga ndizo ambazo zimeharamishwa. Wa ghairu dhalika fala, nyinginezo kama hizi hazijaharamishwa. Fanarju min fadilatikum tawdihi dhalik, tunataraji kwa fadhila zenu kuliweka wazi jambo hili. Suala hili la ashiria wazi kwamba kweli shekhe ana fatawa alizozitoa huko nyuma akizivua sura hizi za kisasa katika ujumla wa sura zilizofanyaje, ziharamishwa. Akajibu fadilatuhu biqawlihi: man nasaba ilayna anna almuharrama min as-suwari huwa almujassam, atakayenasibisha kwetu sisi kwamba picha za haramu ni zile zenye vilili peke yake, kwa maana za kuchongwa peke yake. Wa anna ghaira dhalika ghairu haram, na kwamba zisizokuwa hizo si za haramu. Faqad kadhaba alaina, huyu anatusemea uongo. Wa nahnu nara annahu la yajuzu lubs ma fihi sura, sisi tunachokiamini, tunachokiona kama haifai kuvaa nguo ambayo ina picha, sawa kana min libasi sighar, sawa sawa ni mavazi ya watoto, au min libasi alkibar, au mavazi ya wakubwa. Wa annahu la yajuzu iqtina'u suwar, na kwamba la yajuzu iqtina'u suwar, haifai kuhifadhi picha lidhikra, kwa ajili ya kukumbuka au kumbukumbu, au ghairiha, au mfano wake, kwa ajili ya kutizama tu, kustarehe. Mashaallah, shekha anatoa mawaidha, mvaa kilemba, zikawa wanakuangalia wanaume na wanawake, ulipendeza mwenyewe umevaa na saa yako na kilemba chako. Shekha akasema au ghairiha, sisi tunaona kwamba picha zote hazifai, illa ma da'at ad-daruratu au al-hajatu ilayhi, isipokuwa zile picha ambazo dharura imetulingania, inatuhitajia tufanye, au haja na hitajio linatulingania sisi tuzifanye. Mithli, mfano at-tabi'iyya, mfano picha kwa ajili ya kitambulisho, wa rukhsa, na kwa ajili ya driving license, kwa ajili ya leseni. Wallahu almuwaffiq, na Allah ndiye mwenye kuwafikisha. Kwa Sheikh anasema picha ambazo tunaona kwamba hizi zinatoka katika uharamu ni picha ima zenye dharura au hitajio, mfano wa picha kwa ajili ya kitambulisho, au kwa ajili ya rukhsa, kwa ajili ya leseni, kwa hivyo lazima upige picha kwa ajili ya leseni au passport na mfano wake. Fatwa ya pili, hii ipo katika juzu ya pili majmuu fatawa za shekhe, katika fatawa zake kurasa 287 mpaka 288. Shekhe aliandika barua ikianza hivi: mi Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen ila akhihi al-mukarram wa sheikh,
Barua hii inatoka kwa Sheikh Ibn Uthaymeen inakwenda kwa ndugu yake mkarimu hafidhahullah ta'ala. Sheikh aliandikiwa barua akipewa nasaha na akikumbushwa kwamba Sheikh, wewe umewafutu watu fatwa ya kuruhusu picha na mfano wake. Sheikh akaandika barua hii kuonesha kwamba Sheikh alikuwa anaona hivyo hapo nyuma. Sheikh akaandika akisema, waja'alahu min ibadihi salihin, Allah amfanye ndugu yangu huyu ni katika waja wake wema, wa awliyaihi almu'minin almuttaqin wa hizbihi almuflihin, amin. Allah amfanye ni katika waja wake wacha Mungu, mawali zake waumini na katika kundi lake lilofaulu, amin. Wa ba'd, faqad wasala kitabukum alladhi tadhammana as-salam wa an-nasiha, kwa hakika kimefika kitabu chenu, kwa maana ujumbe wenu umefika uliobeba salamu na nasaha. Fa alaykumus salamu wa rahmatullahi wa barakatuhu wa jazakumullahu anni ala nasihatikum. Baada ya salamu akasema Allah kulipeni kila la kheri juu ya nasaha zenu albaligha zakina alati as'alullah ta'ala ay yanfa'ani biha, ambazo namuomba Allah ta'ala alinufaishe nazo. Wala raiba anna tariqata allati salaktumuha fi an-nasiha hiya tariqati al-muthla litanasuh baina al-ikhwan. Hapana shaka njia mlioipita ya kunasihiana ndio njia nzuri ya kunasihiana kati ya ndugu. Fa innal insana mahalul khata'i wan nisyan, hakika mwanadamu ni mwenye mahala pa kukosea na kusahau. Wal mu'minu mir'atu akhihi, na muumini ni kioo kwa ndugu yake. Wala yu'minu ahadun hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, na hataamini imani kamili mmoja wenu mpaka apende kwa ndugu yake anachokipenda kwa ajili ya nafsi yake. Shekhe aliandikiwa nasaha na ukumbusho, si kwamba ukiwa shekhe wewe unasihiwi. Na hili limepita katika minasa mbalimbali tukilieleza hili. Walaqad balaghat nasihatukum minni mablaghan kabiran, na kwa hakika zimefika nasaha zenu kwangu mimi kwa kiasi ambacho ni kikubwa tu. Bima tadhammanatu min al-ibarati al-wa'idha wad-da'awati as-sadiqa, kutokana na kile ambacho kimebebwa ndani ya ujumbe wenu katika sentensi zenye mawaidha ndani yake na dawa na nasaha za kweli. As'alullah ayataqabbalaha, na muomba Allah akubali. Wa ayaktuba lakum mithlaha, na Allah awaandikieni mfano wa malipo haya. Wa ma ashartum ilayhi hafidhakumullah, na mlichokiashiria Allah kuhifadhini min tikrari au min takarruri jawabi ala ibahati suwar, katika kujikariri majawabu yangu juu ya kuhalalisha na kuruhusu picha almaakhudha bil ala, zenye kuchukuliwa na ala na vifaa vya kisasa. Mlichokitaja kwamba zimejikariri fatwa zangu nikiruhusu picha zinazochukuliwa kwa vifaa vya kisasa, fa inni ufidu akhi, basi kuanzia leo mimi namfidisha ndugu yangu, lam ubhi ittikhadha suwar, mimi sijahalalisha kuzifanya hizi sura. Wal muradu, na maanisha surata ma fihi ruhi min insanin au ghairi, sura zenye roho za wanadamu au nyinginezo. Illa ma dati dharuratu au alhajatu ilayhi, isipokuwa zile tu ambazo dharura inazihitajia au haja inazihitajia, kama vile at-tabi'iyya wa rukhsa, kama vile kwa ajili yani kupiga picha kwa ajili ya kitambulisho au kwa ajili ya leseni, wa ithbati alhaqa'iq wa nahwiha, na kuthibitisha uhalisia wa baadhi ya mambo na mfano wake. Wa amma ittikhadhu sura litadhim, ama kutengeneza sura na kupiga picha kwa ajili tu ya kujiadhimisha au lidhikra au kumbukumbu au litamatu ibn nadhar ilaiha, au kustarehe wakati wa kutizama kama ilivyo. Kwa nini tumchukua sheikh fulani kustarehe wakati wa kuangalia? Kwa sababu kama ni mawaidha na darsa na nasaha tasikiliza hivi kama tulivyozoea tangu mwanzoni. Au taladhudhi biha, au kustarehe kwayo, fa inni la ubihu dhalik, hizo mimi siziruhusu. Sawa kana timthalan au raqman, wa sawa kana marquban bil yad au bil al, sawa sawa ni masanamu, picha za masanamu au za kuchora, sawa sawa zinazochorwa kwa mkono au zilizochukuliwa kwa vifaa vya kisasa, kamera yani.
Kwa nini ewe Sheikh? Liumumi qawli nabii sallallahu alaihi wasallam la tadkhulu malaikatu baytan fihi sura, kwa sababu ya kuenea kauli yake sallallahu alaihi wasallam. Angalia, kila wakienda dalili. Kwa na nyinyi mtakapozungumza mlete dalili. Tunarudia hapa, tunakazia hapa. Kwa sababu ya kuenea kauli yake mtume sallallahu alaihi wasallam, hawatoingia malaika nyumba ambayo ina sura. Wa maziltu ufti bidhalik wa amuru man indahu sura lidhikra biitilafiha wa ushaddidu kathiran idha kanat as-sura surata mayit. Sijaacha natoa fatwa hii na ninamwamrisha ambaye ana picha kwa ajili ya kumbukumbu aichane na iangamize. Tena ninashadidia zaidi ikiwa picha ni ya maiti, mtu aliyeshakufa. Wa amma taswiru dhawati al-arwah, maneno haya yanatosha, lakini acha nimalizie kwa sababu usije kaonekana kuna maneno ambayo nimeacha yanavunja huko juu. Ama kusawirisha sura za viumbe vyenye roho min insani, sasa mwanadamu au ghairihi au kiumbe kingine, fala raiba fi tahrimihi, hakuna shaka katika uharamu wake. Wa anna min kaba'iri dhunub, na hakika jambo hilo katika madhambi makubwa. Lithubuti la'ani fa'ilihi, kwa sababu ya kuthubutu laana kwa mfanyaji ala lisani rasulihi sallallahu alaihi wasallam, kupitia katika ulimi wa mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa hadha dhahiru fima idha kana timthal, na hilo liko wazi ikiwa picha ni sanamu au mujassaman au kana bil yad au ikawa imechorwa kwa mkono. Ama idha kana bil alati alfawriya, ama pia ikiwa imechukuliwa kwa vifaa vya kisasa hivi vya haraka hivi vya kisasa hivi, alati taltaktu surata wala yakunu fiha ayu amal, ambavyo wenyewe vinachukua sura mubashara na mtu hafanyi kazi yake ya kuchora. Min almultaqti, kwa yule ambaye anachukua sura hiyo. Min takhtiti alwajhi, kama vile kuchora sura. Wa tafsili jismi, kuachanisha na kuchora viungo. Wanawihi, na mfano wake. Fa in iltaqatat as-sura li ajli dhikra wa nahwiha, au ultuqtat as-suratu li ajli dhikra wa, kama itachukuliwa picha kwa vifaa hivi vya kisasa kwa ajili ya kumbukumbu na mfano wake, kustarehe kwa kutizama, kama alivyosema min al-aghrad, katika malengo alati la tubihu ittikhadhu sura, ambazo haziruhusu mtu kutengeneza sura. Fa inna iltiqataha bil alati muharram tahrimul wasail, hakika kuzichukua pia kwa vifaa hivi ni haram. Wa idha iltuqtat as-suratu lidharura au alhaja, ama ikichukuliwa sura kwa ajili ya dharura au haja, fala basa bidhalik. Hadha khulasatu ra'yi fi hadhihi al-mas'ala, huu ndo mukhtasari wa rai yangu katika masala haya. Fa in kana sawaban fa min Allah wa huwa almanu bihi, ikiwa kuna usawa basi kutoka kwa Allah Ta'ala, ndiko kuna taufiki juu hilo, na yeye ni mwenye kutunuku katika hilo. Wa in kana khata, na ikiwa ni makosa, fa min qusuri au taksiri, basi ni katika uzembe wangu. Wa as'alullah Ta'ala ayafu anni minhu, namuomba Allah anisamehe kuna kwa hilo kosa. Wa ayahdiani ila sawabi. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Majmu' fatawa ibn Uthaymeen, juzuu ya pili, ukurasa huu ambao nimeutaja hapo nyuma. Wallahu waliyu tawfiq. Kwa leo nitasimama hapa.